Naam, tukiendelea na lesson yetu ya 5 ama somo letu la 5 katika kipengele cha Interlinear Text Part 2 tutaangazia katika kitu kinaitwa tab key to indent, wrong word form, backspace, delete key na end key shortcut. Hivyo ndivyo vitu ambavyo tutaviangalia siku ya leo, tukiendelea moja kwa moja katika barua yetu ambayo tumeianza katika lesson iliyopita. Tumeishia hapa, kwa maana hiyo nitabonyeza enter ili kuenda katika paragraph mpya. Kikawaida katika barua unatakiwa uache nafasi kidogo katika paragraph mpya ulioacha. Mara nyingi watu wengi huwa wanafanya makosa kwa kutumia space bar, kubonyeza space bar katika kuacha nafasi, lakini kwa mfumo mzuri unatakiwa utumie, kuna kitu kinaitwa tab key ili kusogeza mbele kwa ajili ya kuanza maneno yako. Tukiendelea na barua yetu, nitaendelea hapa, naambia endelea na barua yetu. I would like to meet with you. Tumeona hapa neno to limepigiwa mstari wa bluu chini. Hili neno to ni sahihi kimaandishi, lakini sio sahihi kwa mahala ilipokaa. Kwa maana hiyo ili neno ni wrong word form, kwa maana uta right click ili kusahihisha neno sahihi ambalo linahitajika kukaa sehemu hii. Right click hapa katika neno langu, nimeona hapa inatakiwa iwepo to ya kawaida. Nitaendelea na barua yangu. I would like to meet with you to discuss yes, to discuss any question. Any question you might have. Tutaweka full stop. My team and I are available to answer your question. Anytime. Anytime, take a comma, day and night. Tukasema inatupa hapa mstari mwekundu kwa ajili ya marekebisho, lakini mimi sihitaji day and night, nitahitaji kuyafuta maneno yangu. Kwa maana katika Microsoft Word, ili kufuta nini, nitabonyeza backspace. Backspace key ipo katika keyboard yako, ambayo aidha inaandikwa backspace ama mstari arrow imeelekea ubavu wa kushoto. Kama ukiklik backspace utakuwa unafuta. Kwa hiyo nitaendelea hapa, anytime Monday through Friday.
comma from 8 a.m. until 5 p.m. tutaweka full stop, lakini tukiangalia kwa umakini hapa katika neno letu through hii sio ni formal ile ambayo ni inayotakiwa katika mtiririko mzuri ambao unahitaji kuichange na kuandika iliyokuwa sahihi. Kwa maana nitabonyeza hapa pointer yangu ama kasa yangu kwa ajili ya kuendeleza maneno. Kwa maana hapo kama kawaida nilivyosema, ukibonyeza backspace itafuta nyuma, lakini sisi hatutaki kufuta nyuma, nahitaji kufuta ubavu wa mbele. Kwa maana tutabonyeza kitu kinaitwa delete. Nikibonyeza delete, neno la mbele hili litajifuta. Kwa maana tutasahihisha neno letu kwa kuandika kwa usahihi kabisa. Hiyo ndio ilikuwa lesson yetu ya leo tuliyotaka kuzungumzia. Tumezungumzia tab key to indent, kama tumeuliza tab key, tumeona muonekano wake, tumeangalia wrong word form, tumeona pale neno to tukalichange. Vile vile tumeangalia kitu kinaitwa backspace, tumeangalia inavyofuta ubavu wa kwenda ubavu wa kushoto, na delete key inavuta kwenda ubavu wa kulia. Vile vile kuna kitu kinaitwa end key. End key shortcut hii inatumika kuwezesha hii kasa yangu sasa muda huu ina blink hapa ama inaposa hapa, lakini nahitaji kufanya iende mwisho. Kwa maana nikibonyeza end key katika keyboard yangu, kwa maana utaona hii kasa yangu imeruka mpaka mwisho wa ile neno ama mwisho wa ile maneno yangu yalipoishia. Kwa maana ndio kazi kubwa ya end key. Vile vile nahitaji kuzungumzia kitu kidogo. Mara nyingi tunapokuwa tunaandika tukikosea maneno ama tukiandika grammatically wrong, inakuwa napigiwa mstari. Kwa maana ukiona mstari mwekundu chini ya neno inamaanisha ni misspelled, aidha katika neno lako spelling hazijakamilika ama vile vile limekosewa, umelikosea kabisa. Ukikuta neno lako limepigwa mstari wa blue chini, mara nyingi inakuwa ni spelling error, na ukikuta neno kijani ni grammatical error. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, ila usiache kusubscribe channel hii, kulike na kucomment ili tuweze kupata maoni yako, nini tuongeze, nini tupunguze. Asante sana.